Neito uraine ya Kandongo wodine ya Tharaka gicigo ine kya obuge kya mwingi ya Rugongo county ine ya Kitui aikari magetiria utendero ure urehetwo ne burane ne thabarini ya kuhurukia kairitu ka miaka 11 karia karakuire kiumia kihitu thutha wa kurumwo ni nyoka muthemba wa Black Mamba ire ire igirite nyumba yao kiumia kihitu ku Nance mukami mutiria uria wakuire thiko ithano tuthutho wa gukungwira miaka 11 akuire akihanyukio thibitari ni ya Ishara County ni ya Embu iria ire kilomita makiri ya 50 kuma mucie kwao kuona thibitari iria ire gukuhe na mucie itire na njanjo ya kuhurana na thumu wa nyoka. Huyu nyoka alikuja usiku akaingia kwa nyumba ya kuku akaua kuku wanne. Mama yake aliposikia akatoka kupambana na yeye, lakini kwa bahati mbaya akaingia ile nyumba ilikuwa na watoto. Mama akaingia kutoa watoto, lakini kwa bahati mbaya ule nyoka akauma mtoto mmoja. Tulijaribu kumpeleka hospitali, lakini kwa kuwa dispensary ambao siko kwetu asina dawa ile ya nyoka, ilibindi abebe achukue masaa mengi kufika hospitali, lakini kwa bahati mbaya akaaga akiwa njiani. Huko kwetu barabara ni mbaya, haiwezi pata nafasi ya kuita gari kuja mpaka kwa nyumba kuchukua mgonjwa mpaka tugangane tubebe tupeleke kwa barabara. Madhiko ini maria mara yore tuwane kieha aikari ya goko hamwe na MCA wao mareda buge ya kefururi. Kugadika wadho wago tigire ya rea maku wakana gutiguwa na agura rojuru kumana na athari kirashia nyoka ni mare huo. Hii ni mfano wa familia nyingi hapa nchini Kenya ambapo watu wengi wamepoteza ama watoto wengi na watu wamepoteza maisha kwa sababu ya nyoka aina ya Black Mamba na nyoka wengine. Ninatoa wito kwa bunge letu la Kenya, wabunge tafadhali rudisheni sheria ile ya kuhakikisha kwamba watu ambao wameuliwa na nyoka wamekwisha kufindiwa. Bunge ya Senate niyo yeheririe gicunje kia watho wa kuriria nyamu cia githaka wa mwaka wa 2013 kiria kiagathikite marihi kuria ria othe makua kana gutigwo na aguraro thutha wa gutharikirwo ni nyoka. Ruhonge rwa kuriria nyamu cia githaka niruo rwatatirie wongerereku wa aria metagia marihi ma hathara thutha wa gutharikirwo ni nyoka. Hivyo ninataka kutoa wito kwa mbunge wa Maara Kareke Mbiuki, manake ndiye chairman wa kamati ya tourism na kamati ya masuala ya mazingira, aweze kwenda bungeni na arekebishe hiyo sheria walitoa, niposa wananchi wetu wa Kenya ambao wanafariki kila siku kutokana na kuumwa na nyoka waweze kuwa compensated. MCA wa Tharaka Nithi ya committee rohogerwa kurira nyamu cia githaka akiugaru kuretwo rukihitana na aria maria yuriria kumana na tharikira cia nyamu idiru tikuretwo rugithairira aria moragwo kana kugurario ni nyamu ishi. Kuna watoto wengi wetu wameshikwa na wakonjela miaka mingi baada ya askari wa KWS kuwashika wakiwa wameua nyoka kwa National Park. Kuna watoto wengine hata walishikwa, kuna vijana wengine walishikwa wakapatikana na ngozi ya nyoka na saa hii wako ndani. Ni kwa nini unaweza shika mtu akiua nyoka lakini nyoka akiua mtu amwezi mulipa? Hiyo ni haki kweli? Ihida inerere rohogero wa KWS rurehaga hadhara kumana na tharikira cia ing'ang'i, njogu, ngare, mrothi, kirumi, mbogo hamwe na nguo. Ngiribotera Inooro TV retwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.